Assalamu alaikum, karibuni tena Sophia's Kitchen. Mapishi ya leo ni mapishi ya tandoori. Utahitaji unga wa ngano, hamira kijiko kimoja cha chai na chumvi kijiko kimoja cha chai. Utahitaji mafuta kupikia vijiko vitatu vya kulia, sukari kijiko kimoja cha kulia na maziwa glasi moja. So kwenye beseni lako safi utatia unga wako wa ngano vizuri hapo ndani. Tatia hamira na chumvi, unachanganya kila kitu kikavu hapo ndani. Sukari, alafu unatia mafuta yako ya kupikia. Utachanganya kila kitu vizuri. Hakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri kama unavyoona. Baada ya hapo utatia maziwa yako ya vuguvugu kidogo kidogo huku ukichanganya. Hakikisha uwe makini ili usitose unga wako. Utachanganya kama hivi mpaka iform donge. Alafu uanze kulikanda vizuri mpaka unga uwe laini. Unga wako utakuwa laini kama hivi. Unga wangu uko laini na baada hapo nitaufunika umuke kwa jisaji moja. Kama tunavyoona unga umefura, tutabonyeza kidogo ili utoe upepo ndani. Utaukanda kwa dakika 2 ama 1. Alafu ukate madonge madogo madogo. Madonge haya ndo size ya tandoori yako. Mimi nilipendelea size hii, ila kama unataka iwe kubwa ama iwe ndogo, bora isiwe nyembamba sana wakati unapoikanda. Unapoisukuma kwenye kibao. Kama wewe ni mpya kwenye channel hii, asante kwa kustop by na usisahau kusubscribe. Madonge yangu yapo tayari. Tatafuta pale penye pako flat ama kibao kama venye nimetumia. Utengeneze duara kama venye unatengeneza chapati. Ila tandoori haifai kuwa nyembamba kama venye iko kwa chapati. Nitaonesha unene wa tandoori hii. Kama mnavyoona tandoori yangu iko nene kiasi. Kwenye chuma chako ukiwa na moto wa kiasi, si moto mwingi. Ekelea tandoori yako na uigeuze. Baada ya sekunde fulani ama dakika 1. Tunafanya hivi ili tandoori ive kwa ndani vizuri. Juu moto ukiwa mwingi tandoori haitoiva vizuri. Ukigeuza kama mara 2 kila upande, utachukua mafuta yako ya donge ama butter, upake vizuri kila size ukigeuza ili iive mpaka i-attain color nzuri kama hii. Tandoori yetu inavutia. Tandoori yetu iko tayari. Tandoori hii ni tamu sana na ni laini. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ili kupata notifications kwa recipes zinazokuja. Asanteni.